Yes, mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Adventist show. Na siku zote unajua kwamba hapa ninakuletea mambo mazuri, mambo matamu kweli. Na leo hii niko katika maeneo ya Kisii tu hapa ambapo niko na group fulani hapa ambayo inaitwa Checkpoint. Na Checkpoint hii sikependa kuizungumzia sana manake kiongozi yuko hapa, wote group members wote wako hapa. Sijui kama kuna wengine ama ninyi pekee. Kuna wengine wengi. Haya basi ningependa kuzungumza na kiongozi wao atuambie ni kwa nini nini ambacho kilifanya kaweza kufungua kikundi hiki cha Checkpoint. Kiongozi nani? Asante sana kwa kunipa nafasi. Mimi kwanza kwa majina ni Kennedy Mochache member. Mimi ndio mwanzilishi wa hii chama na nakumbuka mwanzo kabisa tulianza hii chama ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8 2014. Ndio hasa tulikaa chini, tukaanza hii chama. Na hii chama wakati tulianza, vile tulianza kwa mpango wa kununua pombe, kuzaa, lita 20, tunakunywa, tunamaliza. Lakini baadaye tukakuja tukakaa mara ya pili, tukasemezana na viongozi wengine na group members wengine, tukaelewana ya kwamba tutaanza projects. Na ile project ambao tulianza ya kwanza, tulianza kufuga kuku, tukapanda nyanzi, tunauza, tunanunua mboni ni chakula ya kuku, tunalisha hizi kuku. Isipokuwa kuna mmoja wetu tulipata changamoto kwa wakati wa kufuga kuku, kuna mmoja wetu alikuwa amefuga hizi mnyama zingine kama pata mzinga na pata ambazo zilikuwa zinakula hizi kuku, mwisho zikaaga. Kwa kufikia saa hii tulianza na wanachama 14 lakini kufikia saa hii tuko wanachama 82 so far. Tulikuja tukakaa chini tukaanza project ya kununua fiti. Kufikia saa hii tulianza na fiti 25 lakini kufikia saa hii tuko na 450 chairs na tunaendelea kununua. Vile vile tulikaa chini tukasikizana kama wanachama, tukakuja tukaanza project nyingine inaitwa outside catering ambayo huwa tunafanya na it's not classic ila ambayo tungependa na tuna hope soon we shall improve on catering na tuendelee kufanya. Project ingine tuko nayo ni ya tents ambao tuko nayo kufikia saa hii we have 8 tents wenye anataka kuhaya hizo tents siko. We have those tents that you can use in terms of doing wedding. Siko white plain na kuna zingine ambao siko colored. Vile vile tumekuta na idea mzuri ukiangalia huko mbele ile ni gari ambao tumeletewa saa hii tunataka kuinunua. Although ile kampuni ni yetu na ni mwanachama wetu mmoja ambayo tunaimiliki sisi kama chama isipokuwa yeye ndio manager wa hiyo kampuni ya Erima Funeral Services. Huwa tunafanya video shooting, huwa tunafanya maneno ya funeral services yote. Tuko na rowering gear, pia tuko na public address kwa chama. Mwenye anataka hiyo public address ataipata kwa bei nafuu na ni muziki mzuri unatunda vizuri. Right, sasa labda uweze kutuambia kama nyinyi kama wanachama mnaweza kuwa mnahitaji labda watu waweze kujiunga nanyi ama vipi? Sisi sio wachoyo vile. Watu kumbuke wakati nilikwambia hapo awali tulianza na watu 14 lakini kufikia saa hii tumeregister watu mpaka wamefika watu 82. Ile ambayo tunasema yeyote anataka kujiunga na Checkpoint atajiunga na sisi. Kwa sababu hatu kuanzia Checkpoint as a self help group. We started at the Checkpoint youth group. Lakini kufikia saa hii we went again tukaregister hii chama, saa hii inaitwa Checkpoint main self help group. Right. Alafu labda mtu ambaye anafaa kujiunga ni miaka ngapi? Ni mzee ama ni kijana ama namna gani? Tuna miaka specific lakini ambaye ako chini ya umri 18 hatuwezi kumruhusu kuingia chama kwa sababu hana mahara pa kutoa pesa akuje kutoa kwa chama. Ila tu tunasema kuanzia miaka 20 kwenda juu na age limit ni 60. Mtu mwenye ako 60 and above hatuwezi tukamuingisha kwa chama yetu. Right. Alafu pia labda ni mtu ambaye ameingia hapa ama kama hao wanachama ambao wako hapa ni muhimu gani ambao wanapata labda? Umuhimu ile ambayo wanapata mwanzo kabisa kuna savings ambao tunafanya. Ile pesa ambayo tunafanya savings huwa tunapeana loans kwa wanachama. Hiyo ni faida moja ambayo
kuna mwenye anaweza kuwa na mwanafunzi shule, anaweza chukua ile roni kidogo apelekea mtoto shule, kisha baadaye ataleta na faida kidogo, na akileta hiyo faida mwisho tutawawanya hiyo faida kama wanachama. Right. Sasa ni assurance gani labda unaweza kukupea yule mtazamaji ambaye anakutazama pale ajue kwamba hii chama ni chama ambayo ni ukweli, ni chama ambayo iweze kuwa labda unaelewa? Hakuna shida. Ile kitu ile assurance nitapea mwenyewe anatuangalia ama anatutazama kwa hivi sasa ni kwamba akuje, tuko na ofisi yetu iko kwa parapara juu. Iko wapi hapo? Iko onte wetu Nyansanja. Hapo kwa parapara hapo ndio tumeweka ofisi yetu mpaka sign post iko hapo karibu. Akitaka kuja atakuja tu mpaka nambari ya simu yote iko. Right, ningependa kuzungumza na hawa members kidogo maana kiongozi ameongea mengi. Labda nani ningependa kuzungumza aseme labda kikundi hiki kimemsaidia namna gani? Nani ambaye angependa kuzungumza? Nani? Yes, tuambie. Kwa majina naitwa Lilian Kemto, nimekuwa mwanachama wa hiki kikundi karibu miaka 5 hivi. Hii chama kimenisaidia sana, kwanza naweza sema nimeweza pata loan kutoka hapo, hivyo nikajiendelesha kimaisha, nikasaidia dada zangu kulipa school fees, na nikiweka savings yangu at the end of the year napata kafaida kidogo hivi. Na project yetu imeweza kutuzalia matunda, tunaweza uza Napier grass, maybe kwa yule mtu mwenye hana anaweza nunua Napier grass. Yes. Right. Thank you so much wanachama. Ningependa labda mtu atuambie, kiongozi utuambie labda wanawapata namna gani, namba ya simu share pamoja nasi waweze kuiona, alafu ndio watafute wawapate labda kukomboa mitambo, viti na mambo kama hayo. Kwa namba ya simu tuko na namba ya ofisi ambayo ni 0706 625 012. Arudie. 0706 625 012. Right. Yeah, kama hawezi tupata kwa hiyo, kuna ingine ambayo anaweza tupata nayo ambayo ni 0757 64 73 79. 0757 64 73 79. Right, mpenzi mtazamaji, bila shaka iko hapo kwa screen au utaiangalia kisha uweze kuwapata hapa, uweze kuwapigia simu ukihitaji hizo services zote, alafu pia ukitaka kujiunga na wao pia ni hiyo namba pia ama vipi? Ni hiyo tu pekee. Alright, thank you so much mpenzi mtazamaji, kisha una subscribe ili uweze kupata vipindi kama hivi vingi tena zaidi. Thank you.